My name's GabzWalker. In TikTok, everywhere. Instagram. Where? I did Twitter. Like just for Gabs. Na number two, son, I'm subscribing. Please. Number two, subscribe. So, kuna kitu ingine, ilikuwa na dae kuwa mia. Hili, kuna story moja hapo, najua. Mimi bedhe na kuunga ata. Kuunga funny boy, funny guy ambaye, tuwa metulia tu. Unaweza pata tu jamaa, katu hivi. Aongei, azina, anakatu, lakini, kitiko mwenye wake, hiko, nolata kujua, sayi niko solo, sayizi niko batu, anatafuna, debu, mwenye, ako serious, baby, mwenye, anajijua, kutoka chini na juma, mwenye, anajijua, misi, ati kimilea, ne, ati, hai, wapi, uli, sikia, wapi, mimi ilinikae tu hivyo, but acha kwanza niangalie kwanza type zangu, but mimi tu, niko tu, naangalia tu, but kuna story moja natakuambia. Kuna mzee mmoja, aliponyoka, guess aliponyoka wapi? Aujui, ujulize mbona ujui. Hiyo swali ijiulize mbona ujui. Na hiyo story haikuwangi inakuwanga refu. Na hiyo story, imagine, inakuwanga refu kabisa. Na ujui venye liisha. Ujui. Ujiulize mbona ujui liisha aji. Ujiulize. Na iliisha aji. Mbona aliponyoka. Mbona ujiulize aliponyokea wapi. Ujiulisha kuelezea. Jiulize, why? Mimi ziko na mambo mengi, ni kitutuje nikuwa kwa ni, but my name is GabzWalker, in TikTok, in Instagram, in Twitter, everywhere, in YouTube, search utanipata, but ni venye tunaanza, my content ndio zinaanza kuingia, YouTube ni kitambo, but my content ndio zinaanza kuingia. Saizi wakiliyamuza hime jaa, saizi naeza wafanya vitu wa zibu. Nipe tu one month. Ama next day, please. By next month. Ndakuwa nikiwatelea mavitu mota mota. Okay, na shukuru. Thanks for watching my channel, please msikose kusubscribe, please, kicheko si abure, tafadhali, subscribe, thank you so much, na kuona, unataka kucheka, subscribe, please.